Kama coach nahisi vizuri sana. Kulingana vile tulianza season tulikuwa na prep mzuri sana. Timu ilikuwa sawa, tulikuwa ready kwa ligi. So far tulicheza game 4, tuwa in 3, tumedraw 1, tuko top of the league. So ni plus kwetu kama RSA. Tunaamini kukua namba 1 ni rahisi, but kumetena hapo ndo ngumu. So sisi kama technical bench plus the team we are ready kumaintain hiyo top hapo. Na ukiangalia saizi kwa mazoezi wachezaji wako na moral ya juu, tumeongeza pesa mazoezi, so everybody yako ready kwetu hapo. Tunajua saizi opponent wetu wote watakuja kwetu kama wako ready kucheza na sisi kutupatia challenge, but we are also ready kubana nao. Hiyo ni part of motivation ya wachezaji. Tulikaa chini na director wa academy, tukakuja na hiyo program at least kila mwezi tuna motivate wachezaji, tuangalia yule player mzuri kwa mwezi amesaidia timu na nini. So tuna motivate kidogo, tuone pia timu nzima wakuwa pia kana kwa game wanajitolea yao yote as a team. Joseph tumemchagua kama technical bench na wachezaji vile amekuwa from the first game hadi the fourth game, amepiga 90 games zote, amefunga bao mbili, naye ni midfielder. Vile ana contribute pia kwa team kwa mazoezi, kutolea kwake, vitu kama hizo ndio tumelika chini na technical bench tukamua ni yeye ni best player. Teams pia wamemchagua kama best player, na pia yeye maliko saizi najua saizi akona hiyo moral zaidi times 2. Pia wenzake pia maana kumbe inaweza fanyika. So pia sahi tuna expect ikuwe juu kwa kila mtu compete kwa hiyo kwa best player of the month. Kesho tutaanza na Botella kamaliza hapa 3 PM. Kiangalia tuko mazoezi leo, tuna prepare team kesho. We are ready for the game, and as a coach and as a team we are taking every game at a time. So ya tuangalia ati league tuko game, tuko team ngapi, game ya mwisho ati hapana. Usema ati yo sahi niko namba 1, maybe nimefungwa leo, hapana. We are taking every game at a time. Na feel happy na motivated kupata player of the month. Na feel more passion hata kucheza mpira, na pia na motivate matimu wangu wanaweza kuwa ma player of the month in the coming months pia. Na moral kwa timu nzima pia, nashukuru. Kwa director, big up. Asante sana director. Kazi mzuri. Technical bench pia amefanya kazi mzuri, makocha wote asanteni sana. Kisha tuko na game, mafan mkuje tutawakilisha.